Walijipata kwenye mtego wa polisi katika kaunti ya Narok Transmara Mashariki baada kujitolea kukeketwa. Ikawa ni mfano wa jinsi ukeketaji ungali unaendelezwa katika baadhi ya maeneo ya nchi. Hatua hii ikawa ni njia mojawapo ya kupiga vita ukeketaji. My warning is that FGM should stop. Anyone who is doing FGM should stop because we will arrest them. Lakini je, athari za ukeketaji kwa afya ya wanawake ni zipi? Hiki tufanyiwa katika very traditional way, hawatumii dawa yote ya pain relief, ni uchungu sana kwa msichana. Number two, mara mingi tunasikia msichana ametoka damu, amekatwa, because hapo mwali Mungu ameumba mwili za mtu, na hiyo area inakuanga na damu mingi, mshipa damu mingi. Na hiyo mshipa ikikatwa, mtu anatoka damu, anavuja damu mpaka mara mingi sana tunasikia msichana amekufa kulingana na hiyo kitu. Tofauti na tohara kwa wanaume, wauguzi wanasema ukeketaji hauna manufaa yoyote kwa wanawake na hivyo huwa ni kukiuka haki zao. Kwa wanaume unaweza kusema the circumcision ya wanaume inazuia hiyo mtu asipate, inapunguza chance ya HIV. Kwa wanaume inapunguza pengine chance ya cancer. But kwa wanawake it doesn't protect anything. So there's no single benefit, but it has multitude of problems. Zoezi hili linaloenziwa na baadhi ya jamii hapa nchini inasemekana kusababisha 5% ya vifo vya watoto wakati wa kujifungua kwa kina mama. Because you become pregnant to keep your baby. Why do you want to lose that baby because of FGM? Or you want, wakati msichana yako, msichana unapenda, unapeleka, unakatwa na bleed. Na hiyo maneno kumsiana kukufa kwa ajili ya hizo kitendo imetokea kila mahali. Mara kwa mara mashirika kutetea haki za kibinadamu yamesimama kidete kupiga vita ukeketaji na kutaka mtoto wa kike kuepushwa na unyama huu. It is against the law. In the Prohibition of Female Genital Mutilation Act, you will be jailed for 6 months or 50,000 Kenya shillings or both. Wasichana wasikatwe bila sababu. Nicholas Sombua, makala ya afya yako, KTN.